tumpige vita adui umaskini, tuchukue maarifa haya. Falsafa namba 56. Unaibaje teknolojia? Teknolojia inapatikana pia kwa njia ya kuiba kutoka kwa yule aliye na teknolojia hiyo. Ila kazi ya kuiba teknolojia ni kazi ngumu inayohitaji umakini mkubwa na usiri mkubwa. Kwani mwenye teknolojia huwa anajitahidi kuificha na kuilinda kwa njia zote anazojua yeye teknolojia yake. Pia mwenye teknolojia anakuwa makini kuwafuatilia watu wanaofanya kazi katika kiwanda chake au mahali pake kwa kutumia teknolojia hiyo ili wasitoe nje ya mahali hapo. Kwa hiyo unapotaka kuiba teknolojia inabidi uwatumie watu wako ambao ni waaminifu, weledi, walio na uwezo wa kuficha siri hiyo. Na watu hao wakati wa kwenda kuiba teknolojia ni vizuri wasijuane. Kila mmoja aende akaibe kivyake ili kuepuka kutajana pale mmoja wapo atakapokamatwa. Kwa hiyo unaweza kuiba teknolojia kwa njia zifuatazo. Moja, unaweza kupandikiza watu wako ambao watakwenda kuipeleleza teknolojia hiyo na kuiiba mahali inapopatikana, kwa watu hao kwenda mahali hapo kuomba kazi. Kila mmoja aende kivyake. Na wanapokwenda kuomba kazi ni vizuri watu hao wengine waende kama wataalamu na wengine waende kama sio wataalamu. Lakini watu hawa wote wawe ni wataalamu waliosomea hiyo teknolojia wanaokwenda kuiba na ambao pengine wana degree za chuo kikuu, lakini wanaweza wakafika hapo wakajifanya wao wana elimu ya shule ya msingi ndio walipoishia na ni bumbumbu ambao hawajui chochote. Kwa hiyo wanaweza wakaingia mahali hapo wakafanya kazi za kulipwa kipato cha chini sana, yani kibarua. Lakini wakati wanalipwa kibarua hicho ambacho wanalipwa hela ndogo, ni vizuri mtu uliyewatuma kwenda kuiba teknolojia hiyo, kama ni nchi, kama ni mtu binafsi, uwalinde watu hao kwa kuwalipa mishahara mikubwa huku walikotoka, ili kile kipato kidogo wanachokipata kule kiweze kuwasaidia pale, lakini wakati huo huo wawe na uhakika kwamba huku walikotoka wana kipato kikubwa watakacholipwa. Kwa hiyo watu hawa wanaweza kuiba teknolojia hiyo kidogo kidogo na kuisafirisha kuja huku walikotoka bila ya wale wenye teknolojia yao kujua mahali hapo pa kazi wakati wanaendelea kufanya kazi. Njia ya pili, unaweza kuwatumia watu wako kwenda kununua teknolojia hiyo mahali hapo kwa kumtumia mfanyakazi au mtu ambaye anahusika mahali hapo na teknolojia hiyo. Mnaweza kumtafuta mfanyakazi mmoja wa mahali hapo ambaye mnaweza kuongea naye kwa siri na kukubaliana naye kwamba mtamlipa hela nyingi kiasi mtakachokubaliana yeye binafsi bila ya wakuu wake wa kazi kujua au bila ya hao wenye teknolojia kujua. Kisha mtu huyo akawaibia teknolojia hiyo na kuwaletea kwa njia atakayoweza au mtakayoweza kukubaliana. Kwa sababu sasa hivi teknolojia inasafirishwa kwa kutumia vifaa mbalimbali vya kurekodia au vya kukopi hiyo teknolojia, kisha inaletwa kwa nyinyi mlioitaka na nyinyi mnakuja kuichambua na kuifanyia kazi. Kwa hiyo njia ya kuiba teknolojia kwa kumtumia mtu anayefanya kazi hapo hapo ambaye ni mwenyeji au ni raia wa hapo hapo pia ni njia nzuri, lakini ni njia inayohitaji umakini mkubwa na usiri mkubwa. Njia ya tatu, mnaweza kununua teknolojia au kitu kilichotengenezwa kwa kutumia teknolojia hiyo, kisha kitu hicho mkakifungua na mkawaita wataalamu wenu waliobobea katika kitu hicho na wakakichambua na kukisoma kwa makini ili kuelewa kitu hicho kimeundwa kwa kutumia malighafi gani, kimeundwa kwa kutumia vipimo gani, lakini pia kimeundwa kwa kutumia formula zipi na kimeundwa kwa kuchanganya na vitu vipi vingine. Kwa hiyo wale wataalamu wenu wanaweza wakaletewa wao wakachambua, kwa sababu kuna teknolojia zingine haziuzwi. Kuna teknolojia nyingine huwezi kufundishwa wala kupewa bure wala kununua kwa pesa kidogo. Sasa ili uzipate teknolojia hizo unatakiwa uziibe. Kwa hiyo unapokichambua kitu hicho na kuona kwamba kilivyotengenezwa na wewe unaanza kufanya majaribio ya kutengeneza cha kwako, lakini cha kwako ukiboreshe zaidi kushinda hicho ulichoiba, lakini cha kwako pia kiwe tofauti kidogo, utofautishe baadhi ya vitu ili mwenye teknolojia yake hataki kufuata kukwambia bora umefananisha kitu changu, mkute kwamba baadhi ya vitu vyako wewe havifanani na vya kwake.
kama yeye kufuli yake inafunguka kwenda kulia, wewe kufuli yako fungua kurudi kushoto. Kwa hiyo hapo utakuwa umeiba teknolojia, umepata na utaitumia. Kwani gharama zote utakazotumia katika kuiba au kuitafuta teknolojia hiyo zitarudi baada ya wewe kuipata teknolojia hiyo na kuitumia kwa usahihi. Kwa sababu teknolojia ni biashara kubwa inayoingiza pesa nyingi duniani kutokana na kuunda vitu mbalimbali kwenye viwanda ambavyo utauza, lakini pia kutokana na kuitumia teknolojia hiyo katika kuzalisha mali. Ninakuomba usubscribe kwenye video hii kwa kubonyeza neno subscribe lililoandikwa chini ya video hii. Kisha itakuja alama ya kengele. Ninakuomba bonyeza pia hiyo alama ya kengele. Vile vile ninakuomba ulike, ucomment na kushare video hii kwa kuwapa watu wengine. Asante. Mwenyezi Mungu azidi kutubariki na kutulinda sote. Please subscribe to my video. Like, comment and share this video to other people. Thank you. God bless all of us.